Nyimbo hii iliandikwa na Diamond Platinum akishirikiana na Rayvanny. Nyimbo yenyewe ina originali ya msanii maarufu Zaida Karoli, ambaye amekuwa akifahamika sana kwa kuimba nyimbo za tamaduni za Kitanzania. Nyimbo hii iliproduciwa na Liza wa Wasafi Records, ambayo inamilikiwa na Diamond Platinum. Video hii ilishutiwa nchini Tanzania na mwelekezi ni Kuraza kutoka Afrika Kusini. Unavyotazama hii video, inamsifu msichana Salome Diamond, ambaye ni mkurugenzi wa WCB. Pia ameweza kuwashirikisha members wa WCB akiwemo Rich Mavoko, Harmonize, na pia nimemwona kwenye video hii Harmonize akiwa na mpenziwe Jacqueline Wolper. Video hii inakwambia ina mhemko fulani, nyimbo ambayo uliundwa kwa ustadi fulani, nyimbo safi kabisa. Nyimbo yenyewe ina quality hali ya juu. Ina maana kwamba familia nzima hususan wa kimziki wa WCB waliweza kujumuika pamoja kwenye mtandao wa YouTube. Ngoma ya Diamond Platinum akishirikiana na Rayvanny ina watazamaji zaidi ya 900,000 chini ya siku 3. Kwenye mitandao ya kijamii unaweza ni follow kwa Instagram @officialnaitaleedwin, kwa Twitter @edwinnaitale, kwa Facebook like my fan page Naitale Edwin, subscribe my YouTube channel @mkenyatv kwa video mengine yajayo.